Katika kipindi cha Ijue TBA wiki hii, utamsikia waziri wa ujenzi na uchukuzi Mheshimiwa Profesa Makame Mbarawa. Nimefurahishwa sana na ubunifu wa ujenzi wa nyumba za magorofa unaofanywa na wakala wa majengo nchini chini ya usimamizi wa wizara yetu ya ujenzi na uchukuzi. Mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya bunge ya miundombinu, unahitaji uendelezaji wa nyumba za makazi kwa ajili ya watumishi. Niombe sana Mheshimiwa waziri, muendelee kuwapa fedha ili ziweze kutekeleza ile miradi ambayo imekusudiwa. Mtendaji mkuu wa wakala wa majengo Tanzania TBA, umelizindua leo na wakala unaendelea na kujenga jengo la pili ambalo tunaliita block B lililoko pale mbele yetu, ambalo utekelezaji wake umefikia 50% na tunategemea ifikapo Novemba mwaka huu 2023 itakuwa limekamilika. Na wengine wengi ni kuhusu hafla ya ufunguzi wa nyumba za makazi zilizojengwa na TBA katika maeneo ya Masaki na Magomeni Kota awamu ya pili jijini Dar es Salaam. Ni Alhamisi hii kuanzia 2:30 usiku kupitia Channel 10 pekee. Usikose.